Mini Mzing Zong toka Laini. Na hii street nafaa jo, watu wanasaidiana, unaona? Watu walianzisha production ya kusaidia vijana, lakini kuna venye watu wasaidiwi, unaona? Mtukaa simple board nashinda na yeye daily area, unaona? Hakuna kitu wako nayo. Kama msanii nafaa tu kutokea heri, utembei hata hivyo hivyo. Ati hivyo tu wewe umepe. Unaweza patana mtu kaa kutoa chametembea tu hivyo. Unaona? Lakini kijana analipo, unaona? Lakini hiyo pesa imuendei, unaona? Wanamchocha tu na video, unaona? Kupigiwa tu video, unaona? Hizo zifai. So si chenye tu tuko nayo, tulikuwa nataka si tusaidiwe, tusikike. Si kaa vijana wa area Kibira, unaona? Na mtu bado, kaa okto inafaa saidia vijana bado huku mtaa, unaona? Sindio? Tunanidizo resources kwa hood, tunanidizo studio. Kama ni hiyo studio, huu ni Baba Max hapa, na mnitoka L7. Kuna kitu nataka niseme pia, yenye naongezea ndugu wangu yenye mesema hapa. Hii studio yenye kwa hapa, ili nini itusaidie, lakini unapata hata wanawezeleta wasee pale wakuje yani ile design hata ukienda hapo record ngoma wamekushutia video hiyo video wanakukazia hata ikupatia wanakaa tu na ukienda pale unaambiwali wali delete ama hakuna kitu kama hiyo hapo kitu kama hizo tulikuwa tunataka pia vijana mini African man na mini artist acha tu bonge na mkosti hiyo mkosti. Mkosti? Yo, what's up, brother? Brother, yeah. Rada, bubonga na Evelyn Mungai hapa. Evelyn Mungai? Wagwan, wagwan. Sasa? Poa, poa, mambo. Poa sana, uko poa? Niko chonjo. Oh, ni Mungai Eve hapa. Aha. Oh, ni member we ni producer. Yeah, beatmaker, producer, sound engineer. Yeah, tunapiga shughuli fulani na wama boys. Wananiambia kuna venye studio fulani ilikuwa imeundwa ili kwa kusaidia maboys but ili end up kukuwa something else. Yeah, so tulikuwa tunataka tusikie kutoka kwa the producer. Sijua ametuambia wewe ndo producer. So ni nini exactly ulikuwa unataka kujua niambia? From your side of the story. Uniambie what happened. Bile what happened? Yeah, what happened ikakuwa? Studio imewacha kuwa ya. Si studio ilikuwa ime naniambia ni walami walikuwa wame fund hiyo whatever. Hiyo shughuli. So nilikuwa nataka kujua what happened no ikakuwa tena si? Haisaidii everyone venye yao maboy wanasema. Bro, mi kazi yangu ni ku produce artist nimepewa juu pia mi pale ni kuna kiongozi unaelewa na get sa mi kama pro mi work na ule msanii nimepewa ni work na yeye hata nikileta msanii hapo nitampeleka kwa management ya studio then from management ya studio ndo nitapewa go ahead ya ku work na yeye na wewe unalipo brother. Wanakulipa wasee vile unawafanyia kazi juu tunajua ndio producer wa Simple Boy. Simple Boy ana make money vile tunasikia ama ni parasha mingi tu. Okay, Steve-o, okay, kuongelea Steve-o vile ana make money. Mimi siko sure, hakuna hiyo tena hakuna hiyo. Mimi sijui kazi bwana make do. Wewe unaonaje? Wewe kulingana na wewe wanakulipa wewe kumfanyia kazi? Kuna ile tu maelewano wanafaa nilipe. Hivyo wakulipi? Sasa sijui kama nilipi lakini sasa bado hajaje. Wamekupea do? Hata bado hivyo. Usiogope kusema kama hawajakupea do, brother, watu wanakula pesa. Mbona hadi ninapata nanga na Simple Boy asubuhi saa 10? Simple Boy nje. Saa 10 bana. Bana superstar bana anakula kwa kibanda. Yo hiyo sipo. Yo mkosti. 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 Ai. Session ya mwisho nye mlifanya na Simple Boy. Yeah. Umelipwa?
Sema ya ama apana. Aujalipua vile unacheka ni wacheka kama mtu ajalipua. Unaambiwa kuna ile maelewano. Unajua Nasivo, unaona Nasivo? Nasivo nilijuana naye kitambo. Sikujuana naye juu amekuwa. Achana mambo ya kitambo. Sasa unasaidia Steve, wewe unasaidia Steve. Saa hii tu unaona. Wewe unasaidia Steve ni kumsaidia. Ambapo ulipwi. Kwa hivyo ulipwi. Sema tu kweli. Wewe si worry bro, cheki. Sawa, wewe acha si tubonge na Evelyn Mungai tumleletee malalamishi huku mbele tu. Kitu ya kwanza hata hiyo studio unajua wewe walikuiba kutoka kwetu. Wewe ulikuwa producer wetu. So they took you from us. Wameenda na wanakumisuse huko.